List of irregular verbs, part 89. Orodha ya vitenzi visivyo vya kawaida, sehemu ya 89. Present tense, wakati uliopo. Past tense, wakati uliopita. Past participle tense, wakati uliopita. Timilifu. Speak, sema. Speak, sema. Spoke, alisema. Spoke, alisema. Spoken, amesema. Spoken, amesema. Speed, endesha kasi. Speed, endesha kasi. Speeded, aliendesha kasi. Speeded, aliendesha kasi. Sped, ameendesha kasi. Sped, ameendesha kasi. Kwa kujifunza Kiingereza kwa utaratibu, hii ndiyo channel yako. Na kama ndiyo mara yako ya kwanza kabisa unafungua video hii na unakutana na somo hili, usihangaike. Wewe nenda moja kwa moja mwishoni kabisa mwa video hii, angalia kwa juu hapo, utakuta kapicha kameandikwa irregular verbs. Bonyeza hako kapicha. Utaanza kusoma kuanzia somo la kwanza kabisa linalohusiana na vitenzi visivyo vya kawaida. Tenga kamuda, tafuta kalamu na daftari, andika notes ili hata unapokuwa hauko online basi unakuwa unajikumbusha kwenye daftari. Kwa kufanya hivyo utaona Kiingereza kinakuja chenyewe taratibu. Usisahau kuwashirikisha wengine.